Tumsifu Yesu Kristu. Jamani, Jumapili iliyopita wakati tunakuja kutoa sadaka hapa mbele, watu waligombania maji lakini sikufanikiwa kupata. Wakati nimesogea mbele, mchungaji akanipa, nikatoka na yale maji nikaenda nayo, nikafika sehemu ya kwanza ni kwenye biashara yangu Mabibo. Sasa baada ya kufika nikachukua ile maji nikamwaga kila kona, wafanyakazi wakiwa wananiona wakahisi ule muda kusali kwa saa 9, wakasema huyu tayari ameshakuja kuloga. Nikamwambia ngojeni niloge tu, Mungu atajua yeye. Asubuhi Jumatatu kwanza biashara siku ile ilichanganya vibaya mno, sehemu zangu zote za biashara. Wapo ambao wanajua kwamba nina Tabata, nina hapa Maua. Siku ile ilikuwa ni neema, hili naongea, ilikuwa baada ya kumwaga maji, ilikuwa ni neema. Sasa asubuhi, cha ajabu, kabla sijafika pale nilipoanzia, wafanyakazi wananipigia simu, waambia bwana kuna mgeni wako hapa. Mgeni wangu? Nikamwambia niko njiani nakuja. Sasa nilipofika nikamwambia bwana jiko langu ni refu la kuchomea, linaweza kutoka hapa mpaka hapa. Sasa hapa chini, waambia angalia bwana mgeni wako yuko hapo chini. Nakuta paka kubwa limelala limesujudia hivi na limeshakufa. Lilikuwa limekufa limelala likiwa limeweka mikono hivi. Wanaambia bwana mgeni wako huyo, uchawi ulioufanya jana umekamilika. Sasa kwa sababu yale maji sikuondoka nayo, niliacha pale chini ya meza. Nikawaambia hebu leteni hayo maji, wakaleta. Sasa mmoja alikuwa hajasoma, aliposoma ya yule mzee wake kule, nikamwambia nikamwagia tena, na hivyo mwagia nikamwambia
nikamwambia chukueni mkamtupe. Nikamtumia mchungaji message ngambia bwana, kwa kweli yaliyotokea Mungu anajua. Asante sana baba. Sasa yule alikuwa paka, yule alikuwa ni mtu. Ile roho ule kile kivuli kilipoondoka kwa ile paka, ni ishara yule kule naye amekufa. Ndio maana alikufa amesujudu kwamba chifu, chifu, transformer, zio upako, super judge, kata pita, SMG. Watashindana we, tutapanga mipango, wakituloga, maisha bora, huu ni mwaka, huu ni mwaka, hata kama wakipinga chana na huu.
Hapa ukapata kazi benki moja inaitwa ya Wajerumani, inaitwa Access Bank, na baadaye kazi ukasimamishwa. Thank you.
Sasa kwa majina naitwa Owen. Nilianza kusali hapa 2012. Nilipoanza kusali nilikuja kumwambia mchungaji kwamba nimemaliza degree la sina kazi. Akaniombea nikapata kazi Access Bank. Nimefanya kazi kama miaka 3-4. Kuna mtu mmoja bosi wangu akaniletea fitina sana. Nikasimamishwa kazi. Nikaja kumwambia mchungaji akaniambia wewe ulikuwa na shida yoyote? Nikamwambia hapana. Ulikuwa unamtoa fungu la 10? Nikasema ndio. Akasema basi usiogope. Lakini baadaye yule mtu naye alionifanyia mimi hiyo nanili naye akafukuzwa. Na mimi baadaye nikapata kazi sehemu nyingine, kampuni nyingine ambayo ina deal na mambo. Na yeye alifukuzwa yeye. Mama draw. Baadaye nikapata kazi sehemu nyingine, kampuni nyingine ina deal na mambo ya real estate, nikawa pale project manager ambaye naendelea mpaka leo. Na juzi nimefungua biashara ya Tigo Pesa ya uwakala. Kwa hiyo nimetoa limbuko juzi na nikamwandikia pia mchungaji barua ya kumuelezea yale yote. Unaongea na manager. Project manager. Mradi mkubwa sana wa bilioni kama 4 na kuendelea hiyo. Mambo bam bam. Hai ni mafuta, mafuta mzeituni. Kwa dakika moja mbili kufundishe ili ujue kinachoendelea. Matumizi yake yako aina mbili. Moja kwa kuna mgonjwa. Sasa unapaka mafuta. Lakini pia yalikuwa maalum kwa ajili ya kuweka wakfu watu maalum, wafalme na makuhani. Kimpata mfalme au kuhani unapomweka wakfu, basi inakuja chupa ya mafuta ya mzeituni, sio mawesi, sio alizeti, mzeituni. Manake lile neno unalosema unalisimamia, ambapo tayari umewekwa wakfu. Wakfu ni masia kwa ajili ya kazi baada. Oyo ukiona unapita mbele na kuombea hapa na kupaka mafuta, maana tumenena neno juu yako kwamba wewe ni tajiri. Kwa hiyo unapaka wakfu kama ni tajiri. Hiyo Biblia. Utapata mtoto kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, maana mzeituni unasimama mbadala wa Roho Mtakatifu. Sababu Roho Mtakatifu naye anaitwa ni mafuta, moto na kadhalika. So ndio bana. Ndio maana ya mafuta ya mzeituni. Ni kitu muhimu sana. Ndio maana huwa hatuyatumii hovyo, sababu unashiriki dhambi ya mtu mwingine. Ukiona mimi ni askofu, watu wajue. Nasema kama mimi mchungaji mnyenyekevu tu. Lakini hapo juu ya hii dini GRC ya kuna kiongozi mwingine. Kisikia GRC Tanzania, Gospel Hills Tanzania, mimi ndio bishop wao. Kule kisheria naitwa mwenyekiti wa Revival Center Tanzania, pale mambo ya ndani, overseer. Sawa sawa. Na pia ni askofu kabisa, askofu kabisa. Kwa hapo unabii naongea na meneja, no naongea na askofu. Na sasa ubaya, hii dini katiba yake inasema hivi. Nitakuwa mwenyekiti, kitakachonitoa katika ule uongozi wa juu wa hii dini, kitakachonitoa ni kifo peke yake. Hakuna kingine. Nishachaguliwa, walikuja wa Marekani hapa na wa Kenya na wanani, wakaniteua kuwa mwenyekiti
basi ndio moja kwa moja mpaka siku nakufa au mwenyewe nijiuzuru. Na sifa zote sio bwana. Acha achana naye. Kwa hiyo nimekufahamu kwa muda mrefu. Bila napata kazi mbele hiyo benki ya Ujerumani na kadhalika. Lakini juzi ni kama umeuisha moyo wangu umeuika baada ya kuona ile sadaka, kuona ile maelezo yako. Kwa usiku mzima wa leo mpaka asubuhi nilikuwa na mafuta mzaituni. Kwamba kijana Mungu naomba umbariki. Na Mungu atakusaidia sana. Mimi niko hapa. Mungu atakusaidia sana. Nataka na kuna nanavu kuombea hapa na mke wako aje. Ombe wewe moja na mke wako. Kama mke wako, kwanza Mama Mordekai. Wewe, Mama Mordekai si mke wangu. Wewe unaona ukachukua jina hilo? Nimeshtuka kusikia kwamba Mama Mordekai sio wewe vipi tena? Nitakuvua tai kote una Adam. Nani keo? Tasimama na sema tasimama na mimi, sema tasimama na mimi, sema tasimama na mimi, sema tasimama na mimi, sema tasimama na mimi. Omba Mungu utasikia. Ulisema utasimama na mimi, sema utasimama na mimi, sema utasimama na mimi. Ulisema utasimama na mimi. Asante. Sasa kwa kusaidia wewe uimbo naimba, Mungu alisema utasimama na mimi. Tafsiri yake kibiblia, mimi sina shamba sina kilimo, maana alisema ukiomba nitakuwa nakusikiliza. Sasa kanuni ya Biblia, kanuni ya Biblia ya ufalme kuyataja wale ambao kuyataja maeneo ambayo Mungu alikutokea, yale maneno ya awali ya Mungu, anasema andama ule upendo wako wa kwanza usiuache. Ulivyoniandama jangwani usiache upendo wa kwanza. Kwa unakumbuka kauli ya kwanza ambayo Mungu alisema na mimi kwamba atasimama na mimi. Maana nikiwa nikiita atakuwa anaitika. Nikiwa hapa mkono wa shirika na yeye anakuwa miongoni na sisi. Sasa tulikuwa na sita kuita Baba Mordekai, ndio maana anajiita mwenyewe. Sasa Baba Mordekai. Sasa Baba Mordekai. Kwa hiyo Mungu atasimama na sisi. Katika jina la Yesu. Na mke wako mna nyumba? Aha. Nataka kujua hapa, sio watu wote wamekuja kusali, wengine waambea. Sasa nataka waambea wote mwapige picha watu hawa. Ndio mtajua Mungu aliniita au mimi tapeli. Huyu na mke wake wanasema hata nyumba hawajajenga. Ndio mtajua Mungu aliniita au mimi tapeli. Nadanganya watu tu. Ndani ya miaka hii sishindwi mimi, nikiamua sishindwi. Sishindwi hata kidogo, hata kidogo. Sasa Mungu alisema na mimi, maisha yako kwa Baba Mordekai pumbavu, pata jina wapi roho? Yanakwenda kubarikiwa. Na wewe mwenyewe ukifika nyumbani na Mama Mode mkapige picha ya leo, tarehe ya leo, afu mkae kwenye diary, mje muitazame miaka mitatu ijayo. Maana kila siku zinavyokwenda mtakuwa mnahama utukufu kwenda utukufu, utukufu kwenda utukufu, utukufu kwenda utukufu. Sio tu kiuchumi,
kiafya kadhalika, kiroho kadhalika. Nini ni wakushi nyinyi wana wa Nuhu, mtabadilika sana. Upinde ule wa Nuhu utapita juu yenu, kwamba si nitawaangamiza tena. Utukufu hadi utukufu wangu, hadi viwango tano kwa tano, katika jina la Yesu aliye hai. Na Mungu abarikiwe aliyokupa ufunuo kujiita Baba Mordekai, ubarikiwe. Sasa bana, hivyo hivyo, sijaamka tu, sijakurupuka, nimewaza mambo haya na Mungu wangu siku kucha. Nisaidie mchukue mtoto. Utukufu simama hapo. Zote sifa zote Bwana, Bwana Yesu, uko wapi mpenzi wangu? Rafiki, piga magoti hapo. Njia gani amekwenda? Bwana Yesu, uko wapi mpenzi wangu? Rafiki, njia gani amekwenda? Ndabona je mimi, napaliza sauti yangu, nalia wapi Yesu? Njia gani amekwenda? Ndabona je mimi, ndani mwangu mimi sina raha mpaka nimwone Yesu. Ndani mwangu mimi sina raha mpaka nimwone Yesu. Njia gani yamekwenda? Ndamwona je?
unatafuta maumivu? Ulikuwa unatafuta hivyo? Yatafute labda amekimbilia huko. Ulikuwa unaniuma sana. Huko ndani. Makiko. Panauma. Na huko? Yaani nikilala mikono inakufa. Sasa hivi unasikia? Yesu ameniponya. Jana akaja kuniamsha akaniambia njoo angalie, naitwa Useni, sina taaluma lakini nimefanya kazi zaidi kwenye madaladala. Taaluma yako hiyo? Lakini sasa hizo kazi zenyewe zinakuwa hazina. Sasa kitu gani unataka kufanya nini? Mungu azubariki hivi bado kuna kitu nataka kutenda kimekwama. Lakini pia katika hizo kazi sasa hivi nahisi labda na mikono ya watu imeingia, kwa sababu nikipata hata kazi nyingine sehemu nyingine siku tatu wiki mwezi haufiki nafukuzwa na naacha kazi na tishu. Kwa hiyo maisha yangu yamekuwa magumu. Sasa Hussein, nani? Hussein. Mungu akurehemu. Hatua ambazo umechukua toka kulipotoka, Mungu aihesabu kama sadaka. Hawezi kukupuuza. Wewe ni mtoto wa Mungu. Na Mungu anatujali pamoja. Na anaguswa na maisha yetu. Naomba uwe na imani hiyo na moyo huo. Mungu hawezi kukuuza. Anakujali sana. Kwa sababu hiyo nataka kufungua moyo wako ili upokee maombi yako. Kwa maana Mungu atakusaidia. Kwenda kwa mchungaji mwingine sijui ni nini? Nimekuta pale kuna gari, baada ya kuteremka nikaanza kuuliza nilikuwa nimevuka upande wa pili. Lakini nikakuta kuna noa nyeusi na wachukua wengine kuwapeleka siju kwa mchungaji mwingine, lakini kwa sababu imani iliyonitoa nyumbani kwa Lusekelo. Kwa hivyo sema kwa chifu. Na kwa chifu Lusekelo. Kwa hiyo bwana nikamrudia nikauliza wakanielekeza wale wale. Kwamba wewe utabarikiwa. Utabarikiwa. Na kesho utaona ishara. Kesho utaambi utakao moshi, Mungu anasema hata uzima. Kesho kuna kitu Mungu atakufanyia ambacho kitazama, kumbe Mungu yupo. Kumbe ile za upako. Kumbe Mungu anamsikia yule. Acha nayo. Sasa bado akili yako ina mambo ya mtaani mengi, nikiongea unaongea mambo ya mtaani mengi. Subiri dogo. Hai. Funga macho. Katika jina Unwe Hussein, Bwana kufungue. Njoo Hussein, Bwana kurehemu.
Hussein, Bwana kurehemu. Katika jina la Yesu, nyota ing'ae, kibali kije, kwa jina la Yesu ale hai. Yesu akutokee, akuhurumie, akusaidie. Njoo hapa Hussein. Bwana kuheshimishe mbele ya mataifa na makabila. Katika jina la Yesu Kristo kima shara, upendo wa Mungu Baba ufunike maisha yako tangu sasa. Jina la Yesu aliye hai, roho za uovu zikuachilie. Roho za uovu muachilie mtu huyu, toka ndani. Mwisho hapa, acha pumzi. Simama Hussein. Shau utaje kesho kutwa. Tumaze mifupa kwanza. Pita pale mpaka kule, afu udi uniambie kama bado unaumwa. Mpaka pale mwisho afu urudi. Mwili wako wote umefunguliwa. Biashara sitoje kesho kutwa. Yende mbele injili ye. Kwa mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Hawatatekesi ile. Kimbia mbele kabisa milele. Kimbia we mbele, kimbia. Una kimbia, kimbia. Milele, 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 milele.
Tazungumza vizuri kabisa kabisa na ndakuombea. Mapili jayo kama leo utarudi ukiwa na ushuhuda. Huyu mzee upako huyu. Sio ana nini bwana? Na Yesu. Sawa sawa. Haya Mary barikiwa. Weka kai. Nimeingia hapa jana na leo asubuhi saa 2 nilikuwa niko getini. Naitwa Michael Luena. Nyota, nataka kurudisha nyota. Unafanya kazi gani? Unapata shilingi ngapi kwa mwaka? Kwa mwaka naweza kupata milioni 20 mpaka 30. Ili ujue nyotoko imerudi. Unapata shilingi ngapi? Walau nipate milioni 40 milioni 50. Milioni 50. Eh. Sema mzee upako. Mzee upako. Sema Chief Mwantembe. Chief Mwamte. Masalube. Masalume Toye. Chupa charge. Chief wa charge. Sio wa charge, chupa charge.
Baba lao, baba lao, mkongo wa injili, mkongo wa injili katika nchi ya Tanzania, katika jeshi la Tanzania, nchi ya Tanzania, nchi ya Tanzania. Sasa wewe bwana sikiliza, nakwambia kabisa na 150% kwamba mapato yako ya mwaka huu na hata Songea itapona. Kama ilikuwa uje ukame, Mungu ataiponya Songea kwa ajili yako na kwa ajili ya mazao yako. Maana Mungu hatakubali kujaribisha, ataibariki Songea kwa sababu ya madhabahu hii, kwamba kuna mtu mmoja alikanyaga pale na mtumishi wangu alinenea mema. Kama hatatimia, utukufu wa jina langu utaharibika. Kwa Mungu atasimamia hayo kule Songea. Cha msingi, ukibarikiwa mletee Mungu sadaka. Hata kama utaguswa kupeleka kanisa lingine kule, nieleze, nikupe mwelekeo. Ehe, kwa mpeleka sadaka sehemu fulani, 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 fanya hivi na hivi na hivi. Sawa sawa. Sadaka ya shukrani, baadaye utajifunza mengine mengi. Sawa sawa. Nitakuelekeza. Kwa hiyo huyu bwana au mzee naye wapi? Atakupa namba yangu ya simu. Ehe. Namba yangu ya simu. Na utajieleza hivyo, mchungaji mimi ndio nasongea. Sawa sawa. Sema amen. Amen. Wewe dini gani? Mimi Mkatoliki. Mimi wewe Mkatoliki? Ukatoroka wapi sasa? Mimi nakaa na Wajerumani pale Peramio. Ah. Basi Mungu ana dini, Mungu ana watu. Na watu wewe ndio wewe. Acha mdomo hivi. Tembea mpaka pale, afurudi kwenye speaker zile afurudi. Tembea. Naendelea, naendelea kumwamini Yesu. Naendelea, naendelea, naendelea kumwamini Yesu. Unajua sifa moja ya chifu, mimi sio chifu wa majina ya Mbwembwe tu, mimi ni chifu kabisa wa Kyusa. Ah, wewe mgoni? Ah, basi wewe mtani wangu kumbavu. Wewe, mimi ni chifu kabisa wa Kyusa, chifu kabisa, sio jina Mbwembwe. Babu yangu anaitwa Thomas Masandube. Natoka ukoo wa machifu. Ukienda kule Tukuyu waulize mnafahamu kina Masandube. Sasa hizo ni koo za machifu. Kwa hiyo sifa moja ya chifu, hasemagi uongo, huwa danganyi watu wanaomkimbilia. Watu wanataka wasaidie chifu wa danganyaji mwiko. Mtume nabii anaweza kudanganya, maana hii sio asili yake. Nature moja, kwanza mimi ni Mnyakyusa. Wanyakyusa tuna dhambi moja inatutesa, kiburi. Basi Mnyakyusa anataka kama mara watu wamtambue. Dhambi ya Mnyakyusa kiburi, kujisikia. Ah, wewe unduna ne, une.
lakini Mnyakyusa sifa moja kubwa, sio muongo. Mnyakyusa mkarimu sana, karimu sana. Anokaribisha ukiwa kule mbali, anasema Isaga, yani karibu. Ukiwa kule mbali ni wakaribu mno. Kwa Mnyakyusa huwezi kuondoka bila muhindi wa kuchoma hata kidogo, lazima ni wakaribu sana. Zambi moja ni kiburi basi. Kwa hiyo mimi ni Mnyakyusa ba, kudanganya siwezi, ila tu kinipuuza, ah chief, nitakwambia pumbavu, nampuuza nani? Lakini uongo kama nakwambia mtani unakwenda kubarikiwa, mtani unakwenda kubarikiwa, ili watu wasione ni uongo. Mwakani urudi hapa na ushuhuda. Na nikumbuka mimi jamani, ni pale junior 5000 ambao mzee Upako alisema unakuwa unampa Mungu utukufu na heshima yake. Ukikaa kimya sema mwakani utakuja hapa, utasimama hapa hapa umefunga na tai kabisa na sticker, watashinda, watashinda. Unayo, nilishinda kwenye kilimo. Songea katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Watashindana! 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 Haleluya! Shamba lako ya kuwa machache huko kwenye ndoo magego. Chief Mwantembe sio Upako, rafiki wa Yesu. Chief Mwantembe wewe, mimi moto siji sifi, najieleza huko tu niko Afrika, niko Ulaya kule mimi. Ah, sawa, wa Afrika kwa na kipaji ndio wanachukia, wanataka kukuua. Wewe fikiri na miaka zaidi ya 67 na ubiri injili. Kila jioni nakufuatilia sana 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 sana. Paka kuna namba moja umetuma pale ya kuchangia. Kuchangia channel 10. Kuchangia. Nilishachanga siku moja. Ah, mtani ubarikiwe. Shamba lako, mashamba yako yale yatazaa sana. Nasema mimi. Niseme tu Mungu anasema sitawajibika. Nasema mimi. Kama ishiyo Bwana wa majeshi, mtani utabarikiwa. Mambo ya dhambi taongea baada ya kubarikiwa. Sasa hivi unataka kubarikiwa kwanza. Mambo siwe ni mwezambi, siwe ni muova, tuongee ushabarikiwa. Barikiwa. Ndio. Sasa hii kasheshi. Barikiwa sana. Pita huko. Sasa unaona mmoja tumeshuka masaa. Sasa nasema tuonane kesho. Bado kuja wote hivyo bado. Maombi leo yapo, bado yapo. Lakini nasema rasmi kesho. Sasa hivi ndio bado baada ya ibada hivi nitaomba na mtu mmoja. Sasa Soga ndo wapi? Kwani uko Kongo? Na uko kwapi? Naumwa sana. Naumwa sana mguu, nimeenda hospitali nikuna dawa. Uko wapi? Unauma nini? Mbona mzima? Sasa hivi unauma hapo? Jina lako nani? Christina. Unataka kuona leo, kesho, baadaye? Leo nikapata pesa. Leo sio. Leo. Unapona leo na utaugua tena. Maana nikikuombea ukasikia hapa na fofu ukaugua tena, ilikuwa sio uponyaji, kwani mazinga ongo. Mimi nakuponya. Maana kuna mazinga ongo na uponyaji. Nikikuombea afu baadaye ukisikia hata unaumwa tena, basi ilikuwa ni mazinga ongo sio uponyaji. Umetoka wapi? Ilala. Kwa mmoja leo mara ya kwanza. Mara ya kwanza. Nilikuwa nalinga katika television ya yaani miaka yote umeona jana? Ah, nikuona siku zote. Mpaka hata ulipokuwa naumwa nilikuwa nakuonea huruma. Nilikuwa naumwa? Unaniona huruma? Eh. Sasa unanionaje? Ah, ujambo kabisa, umepona. Niko bomu. Sana. Unajua siku hizi vitambi bei rahisi. Hapo tena ilikuwa kitambi sio, ilikuwa gharama. Ilikuwa mnene sana. Ilikuwa gharama hivi kuipanda bei. Sasa hivi nimenunua kingine, bei rahisi siku kitambi kwa 2000, 10,000 tu. Kila kitu moto pale unapata kitambi. Amen. Kwa Christina utapona dadangu, na Mungu akurehemu, na Mungu akuhurumie. Mungu akukusanye, Mungu akushone kulipaliwa, Mungu apatengeneze. Mungu hana dini. Mungu anatupenda wote. Wala Mungu sio mbaguzi. Sawa sawa.
utapona kabisa. Na Mungu anisikie. Kwa mguu unasikia maumivu. Utapona mpaka moyo. Leo nakuponya vyote, moyo, figo, maini. Sipo mimi mzopo kwa sababu nilikuwa naumwa nikapona. Sijatumia dawa hata ndururu. Sijaenda hospitali yoyote. Na kweli nilikuwa naumwa. Sipoje nikashangaa nipige simu watu wa Ikulu. Ofisi ya rais. So pako nakuomba sana. Ikulu itakitakusaidia mtima uende nchi yoyote. Sasa mimi naumwa nini jamaa? Mbona msijioni? Sikia pole. Bwana we. Ghafla tu nikashangaa naanza kupona. Sijatumia dawa yoyote. Sio hiyo si machifu. Naroze mkilala hivi unajitunyo unajifinyanga. Kule kwetu wanasema kujiura, yani unajitoa ngozi kama nyoka hivi. Unatoa ile ngozi ya kijinga jinga unavaa nyingine. Wewe ukiniangalia mimi na miaka mingapi? Tasikia. Na ukikisia? Sijui. Tu utu uzima wako mnafikiri. Kwenye 51 hivi. Sasa mimi nizee basi tu Mungu amenisaidia. 51 tu ingekuwa fulani. Hiyo miaka mingi. Sasa nina mhubiri miaka 38. Sasa naweza nilikuwa naubiri nilikuwa na miaka mingapi? 51 tu, sasa nina miaka mingapi? Eh? Inabaki? 13. 51 tu, 38 inabaki mingapi? 10? Kwa hiyo nianza kuhubiri kwa 13. Kristina utapona. Tembea mpaka pale ndangu na Mungu akusaidie. Yesu namba moja, namba moja, Yesu, ah Yesu, ah Yesu, ah Yesu, Yesu, ah Yesu, Yesu. Christina, kuna jisikiaje? Maumivu ya kuyatafuta. Unasema? Sasa hivi siyasikii. Yasikii? Mm. Baba, dada huyu maumivu haya siyasikii tena. Asihisi tena maumivu. Mrehemu Mungu wa baraka. Yuko duniani. Ulimuumba kwa mfano wako. Yako mengi yanamsibu watu juu. Ya maisha. Mikandamizo yote ya maisha ondoa juu yake. Na mnenea mema dada huyu. Ni mwana wa Abrahamu. Ni uzao wa Haruni. Ni mwana wa Adamu. Uliye muumba kwa udongo. Mkumbuke. Mhurumie. Kiafya, kiuchumi. Katikati ya wengi akaonekane. Makuu na wafalme wakamsujudia. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Christina. Hai. Hai. Utakunywa maji hayo yatasindilia wa muujiza na upako. Sio ovyo ufika nyumbani usiku sana niamka. Kumetulia. Sema asante Mungu. Asante Mungu. Wewe ni gani? Roman. Sema tabikira mali hapo. Wewe umeomba gani ukiomba unasikia amani? Wote nikimtaja Kristo. Saidia Kristo, saidia Kristo, saidia. Eh, basi Kristo nisaidie. Kristo nisaidie. Atakusaidia sana. Jumapili ijayo utaukuja hapa ukiwa na ushuhuda. Mungu akutangulie. Begi lake liko wapi? Jo dadangu alikuwa kwanza kusema pale wa Morogoro. Na wewe mwingine wa Morogoro. Tazidi kuwasiliana.
Thank you.
nasikia. Anasema anasema kusema anasema anasema nini? Mimi huwa nalala usiku. Naota watu wananifukuza. Unaishi wapi? Mimi naishi Ubungo Makoka. Watu wananifukuza wananiambia nichakimbia sana kwenye msitu baadaye na kuona wewe. Nitapokutana mimi na wewe wale watu wanarudi nyuma. Unatusema kauli moja. Hawatoshinda. Ndio kauli unaniambia. Kisha niambia mimi naamka. Leo nilikuwa kwa shangazi Kigamboni. Kumwambia mke wangu, napiga simu mke wangu, mimi naomba niende kwa Mseke, kwa Anton Msekela, akaniambia usiende. Nikamwambia nataka niende. Kwa sababu gani? Kwa nini tunamiliki kadi za magari afu magari hatuna? Mimi ninatumia na sasa nina kadi za magari lakini magari sina. Na kadi zinasoma majina yangu zote original. Na kama mtabisha nije na hizo kadi. Nilikuwa namiliki magari lakini gari si hizo zimekwenda wapi mpaka sasa hivi? Lakini na kadi original. Zipo tatu. Sasa nikamwambia mke wangu amepeka naitwa Ramadhani. Sasa Ramadhani sasa tumekuwa kwa kwenye ndoto uko nasikia unasema nakupenda kwetu. Watu wananifukuza nitapokutana na wewe. Wale watu wanarudi nyuma wananiambia hivi hawatashindana lakini hawatoshinda. Sasa ile ilikuwa ni nazalia hasa ni halisi mkutana na mimi wale watu watashindana lakini watashinda. Bravo. Haitakuwa hupu. Utajiri wako utarudi lakini tangu sasa mambo yataanza kwenda. Haitakuwa huu. Utakuwa nakudanganya. Lakini vile vifungwa utafunguliwa. Kwanza utaanza kusikia amani. Mahindi haya yameharibika atapona. Yakipona utaanza kuchana na nywele. Utaanza kupiga unapiga na nguo pasi. Wewe utaona tu. Unaelewa? Utaanza kuona mwanga. Sawa sawa. Ah shika hii. Na Ramadhani. Mungu Baba, Ramadhani abariki. Fungue Ramadhani mfano. Ameteswa mawazo, ameteswa moyo na mengi mfalme yamemkandamiza. Amani haipo kwake, mchana ni heri usiku na usiku ni heri mchana. Huyu ni kiumbe wako pia, anastahili upendo wako, anastahili huruma zako, anastahili fadhili zako. Mtakatifu, naomba unisikie kwa kumpokea Ramadhani. Kila pando ambalo Mungu hajapanda ndani yake ninakung'oa. Ewe jini wa mikosi, toka ndani ya mwili huu. Toka ndani ya mwili huu. Toka! Kwa jina la Yesu aliye hai. Jini wa mikosi, toka katika mwili huu. Umaskini hama. Yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu yakarejee. Miaka ya uteka wake ikarejee. Mkumbuke Bwana mtu huyu, muhurumie sana. Machache nimesema lakini mengi Roho yako Mtakatifu aseme na yeye katika jina la Yesu aliye hai. Ninasali sana hadi moyo wangu kiamini. Amen. Nifiche na nifiche shari hata ipite kakai. Nifiche, wana nifiche, shari taipite. Nifiche, wana nifiche, shari taipite.